Edwa unaribu mambo bwana. Yaani mtu ana kusaidia alafu wewe unakuja tu unachoma picha namna hiyo rahisi hivyo. Yes, unajua ile kupata pesa ni ngumu. Mimi sikubali mtu kuchezea pesa yangu Mike bwana. Nani anachezea pesa yako? Yule kuchezea pesa. Hapa hivi ile kupata pesa. Mchezo gani? Sasa landlord anasema anaita polisi. Tukienda ndani sasa hivi nani atatutoa? Wewe unajua mimi sikubali anidai jinsi ya kupatia. Unajua wewe. Uja Ujanipea pesa. Pesa gani nakukataza na usikii una na baada Ndio kusema sijakupea pesa na huwa nalala njaa nilipe rent hapa hivi unasema sijakupea pesa. Unaona huyo amelipa yake? Unaona amelipa yake? Ni sawa tu hiyo kama amelipa yake ni sawa. Si kila mtu analipa maana naishi. Nimekuambia hii maneno unajua unaona kama ni mchezo tu. Hii maneno acha tukesie kwa polisi. Ndio hapana bwana. Sasa mambo ya polisi inatokea. Mimi tenant wako miaka 10 unaniitia polisi. Nakwambia aje kijana ulikuwa mzuri. Sijui ni wapi ulienda ukabadilika kwa mwizi. Mimi mpaka unajaji nilipishia nyumba kwa. Mpaka hiyo nyumba ikiwa unajenga vitu kwa. Wewe ni nani wewe? Ndio nikumbuka. Wakati uliweka hii karatasi hapa house for rent na hakuna mtu alikuwa. Ikichomwa najua mpaka mvua inachapa na si nilikuwa ninaweka nyingine. Hata badala uskuru nimeingiza huyo kijana kwa nyumba utaanza jinsi unajifanya mjanja. Ndio tulia. Watu tunaweza elewana. Kata hiyo. Wacha usipige simu. Fanya hivi. Si ni pesa umekujia. Kwani ushaiona mimi nikikuja kulala huku? Ukiniona huku unajua nimekujia pesa. Pole pole. Wewe na wewe unakubali aje kupea mtu pesa? Hakuna kitu ulisign hapo? Ndio naleta mpaka yangu bro. Hakuna kitu ulisign hapo? Kuna nyumba mtu anaingia bila kusign kitu. Akuniambia vitu kama hizo. Aliniambia tu niingie enda na rentisha ni anko yake na mimi nikakubali. Wacha mambo mengi. Unajua uchumi ni mbaya lakini nilikuwa na school fees ya mtoto kidogo hapa. Afadhali hata mtoto akae nyumbani na alafu tuendelee kuishi kama vile kitambo. Hii ni pesa ngapi? 8000. 8000 na nilikwambia ni Sinyumba ni umelipisha huko na umelipisha huko na hii tukasema ni 48000 ni sawa. Hiyo pesa hata nilikuwa nimekuwekea ni emergency ilitokea nikatumia. Nitakuwa nalipa polepole. Ongeza kwa kila mwezi ya rent 2000. Na ujue mimi sitacheza na wewe. 2000. Nitakuwa nikikujia 6000. Hata wacha nitakuwa nikikujia 6000 na nikikosa na wewe. Chukua hii pesa. Ngoja. Wewe na wewe. Eh? Umejua nyumba sio yake. Na sio yangu. Mimi naweza kuwa niko yako kodi wewe. Nyumba si yangu Edi. Nyumba si yangu. Sio na kulipa mimi umempea zangu. Na huyu si yangu yangu. Si umesikia vile amekwambia? Shika. Andika nini yangu hapo? Febili yangu hapo. Utumange hiyo pesa. Wataka kunitumia pesa. Kwani wewe unajui namba ya landlord? Unajifanya mkali hapa na unajua kinyume umekuwa ukifanya wewe. Wewe usicheze na mimi. Andika hapo. Landlord makosa hata si yangu. Nyamaza. Yeye alikuwa ananitumia wewe namba ya pesa ya landlord unanilipa. Pesa yako ananitumia kwa nini? Hebu andika hapo. Nalo chukua hii 5500 ukamate hata balozi ukienda. Usifike nyumbani mapema. Punguza hasira. Punguza hasira. Wewe ni mtu mungwana. Mimi nakujua wewe the sun. Lakini kijana tusiendelee kusumbuana. Hiyo nimekusema 6000. Ndio hiyo. Wewe ni mtu mungwana sana. The son of Maumau. Mjukuu wa andika hiyo pebi hapo. The son of Agikui mjukuu wa Maumau. Wewe ni mtu mungwana sana. Wewe ni mtu mungwana sana. Sasa huko unanikasirisha sasa. Landlord sili. Na nimekuambia vizuri na uelewe. Na uelewe. Hiyo siku nyingine hatuta kesi hapa. Nitakuja na polisi wewe. Unanijua. Na andika 806. Usikose kuona game ya Arsenal leo. Arsenal wanacheza leo. Hii lazima itashinda. Aya, alafu sasa uandike nini account number hapo ni 3736 384. Landlord. Huyu nilimwambia asinitumie pesa ya landlord. Italeta Kimani Gojiri. Kimani Gojiri. Huyo ndio landlord. Wewe unaanga hata mahali unatuma hiyo kasa jina inakujaga hata hakuna Kimani. Wewe acha kutudhuri na wewe upload ni yango yako. Wewe mimi naweza kuwa yango yako aje. Mtu akona mashida hivi. Hakuelewa. Mtu akona mashida mimi nitakuwa yango yako aje. Mimi sina shida, mimi ni changamoto niko nazo landlord. Na hizo usiniwekee mashida. Na hizo takataka nimeona hapa nje. Muondoe mimi wewe. Msicheze na mimi. Msicheze na mimi tafadhali. Sawa landlord. Sawa. Wewe nimekuelezea. Nyumba huku ukilipa direct kwa nani? Wako. Lipa landlord usinilipe mimi. Na ukinilipa tena. Wacha nimeonya akisikia. Nimekuonya. Ukinilipa pesa ya landlord tena.
Wacha kujifanya mkali hapa ukijua kwenye mama anafanya. Na zile vitu ubomoe. Hiyo ni maendeleo landlord. Hiyo ni maendeleo. Wacha na maendeleo ya watu. Nimekulipa rent.